ukicheki life yangu unadhani life yangu iko aje? Unajua sifai kukaa hapa ghetto. Sasa babe, unataka nikusaidie aje? Babe, budako hako na pesa. Budako ni bombe vizi. Si mchapie tu unataka do. My daughter, how are your studies doing? I'm working smart, dad. But the institution requires like 1 million for benchmarking. 1 million? Te. Sasa, niliambia dad about your story. I can show the patizo do after 4 days, babe. Hey. 4 days ni mingi. Kwa patia budako pressure. Patia pressure. Juna juna kupima kumado. Daddy locked na siwezi access the key. Rita! Rita! Yo ni ngori. Uwezi tafuta tu way ya kumdoka tu yo key. Mom, have you seen your father's key? No, I haven't seen it. Have you tried checking where he normally sits? Do ziko wapi? Chiki, kama kuna do, ilituachane tu. Zi babe, hatuwezi achana. Si unajua nakupenda for me. Naleni chini. Wewe chini. Nale chini. You have 3 days to vacate from these premises because you are bankrupt? Nilijua ni waste ya time for life. Babe! Dad! Dad!